Tukiachana na hayo, tuangazie masuala ya kisiasa hapa. Tuelekee kaunti ya Budalangi. Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa amethibitisha kuwa chama cha DAP-K kimemuondoa mgombeaji wake wa wadhifa wa ugavana huko Busia, Moses Mulomi, na badala yake kitamuunga mkono Daktari Paul Otuoma wa chama cha ODM kwenye kinyang'anyiro hicho. Wamalwa alisema hayo wakati wa hafla ya utoaji wa hati 5,000 za umiliki wa mashamba kwa wakazi wa eneo la Budalangi huko Busia. Mdhamini wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa amesema hatua ya kumuondoa Moses Mulomi kwenye kinyang'anyiro cha gavana wa kaunti ya Busia inalenga kumpatia ushindi mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga. Wamalwa pia amefanikisha makubaliano kati ya gavana wa Busia Sospeter Ojamong na Otuoma kushirikiana kuwezesha muungano wa Azimio kushinda viti zaidi. Kijana yake, mnajua kijana yake mkubwa Ojamong, huyu ndio kijana ya Raila Odinga mwenyewe. Kijana yake Otuoma ni kijana ya Raila Odinga mwenyewe. Amewashikanisha wakafanya handshake mbele ya viongozi wa Western wote. Na leo nina furaha kuja hapa Busia kuwaona wakiwa wamesimama pamoja. Wale hamukuwa Bungoma, ukiona hiyo hache, mkependa mwone hache? Basi hapo makofi kwa jama na Ojamongo. Ojamongo ameahidi kuwa na kampeni ya pamoja kwa siku zilizosalia kabla uchaguzi mkuu ili kuhakikisha muungano wa Azimio unapata kura nyingi katika kaunti hiyo. Tafadhali, hii ni ngome yake. Hatutaki tu ati tupee baba kura. Tunataka tupee baba kura zote ambazo hata mtu akijaribu kupata kwingine tutakuwa tuna compensate na pande hii. Sisi tutarudi kupanga maneno yetu Busia siku 10. Tukizunguka Busia, hii siasa itakuwa imekwisha malizika yote. Na kundi la wanawake la mrengo muungano wa Kenya Kwanza limekita kambi katika eneo bunge la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua, ili kuwarai wanawake katika eneo hilo kumuunga mkono azma ya naibu rais William Ruto ya kugombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi ujao. Kwanza ni kuweka wamama uongozini, sawa? Kwa hivyo tumenegotiate, tumesema ikiwa kuna uongozi wowote na wale wanachaguliwa ni 10, lazima wamama wawe 5 na wazee wawe 5. Kwingineko, mgombeaji wa chama cha ODM katika eneo la Umoja tu kaunti ya Nairobi amekosoa tume ya IBC kwa kumuidhinisha wakilishi wa sasa wa wadi hiyo bila cheti cha uteuzi cha chama cha ODM. Shadrack Machanzi na Muyu alishinda uteuzi huo, lakini mwakilishi wa sasa alipinga ushindi huo mahakamani. I've not received the nomination certificate from the party. I've only received the court order that says that the aspirant be recognized as the party nominee. So I expect the party to give the candidate the certificate. Tumia njia gani kumclear? Ama wametumia, kwa sababu chama ana certificate ya chama, na pia si ningependa kujua kama mtu anaweza kuwakilia without barua ya chama na certificate ya chama, na chama yenyewe imeandika barua ikasema haina candidate as at now mpaka hiyo kesi ya court of appeal ishe. Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Laikipia Ndiritu Muriithi, aliye pia mkuu wa bodi wa kampeni za kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, amesema kaunti hiyo iko tayari kumkaribisha Raila kesho, huku muungano wa Azimio ukilenga kuimarisha uungwaji mkono wake katika eneo hilo. Ni kweli kesho tunatarajia presidential candidate wa Azimio Mheshimiwa Raila Odinga kuja sehemu hii ya Nyahururu, na kama umesikiza mkutano unaoendelea sasa, watu wako na hamu sana kumuona hapa Nyahururu. Kwa hivyo tunatarajia hayo. Sawa. Thank you so much. Hatimaye, mkutano wa zaidi ya vijana 300 wa jamii ya Gikuyu katika eneo bunge la Westlands wameidhinisha kuchaguliwa tena kwa timu wa Nyonyi, huku wakiahidi kumtetea wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Nimesema ingoje, lakini kuna wale wanahitaji. Mheshimiwa atazidi kupeana basari
Kwa sisi ambao tunafanya biashara, simama nyuma yako na usiulize tunasimama nyuma yako sababu gani. Tunasimama nyuma yako kukupatia kura. Vijana hao wamemsifu mbunge huyo kwa sifa zake za maendeleo, Frederick Muki.